utaratibu wa kuhesabu kura ulikuwa open kupitia wote tuliokuwepo pale. Kwa hiyo nataka niwahakikishie kwamba mambo kwa imani yangu mimi yamekwenda vizuri. Lakini sina budi kuwashukuru sana uongozi, Chama cha Mapinduzi Taifa, UWT yenyewe taifa, pamoja na ninyi wajumbe wote ambao mmepata nafasi ya kuja kushiriki katika zoezi hili kubwa na muhimu sana sana. Kwa hiyo sasa, kwa ridha yenu, naomba niendelee sasa kutoa matokeo ya kura za uchaguzi kama zilivyokuwa zimeandaliwa. Na kama mnavyojua, tuna kura kwa ajili ya mwenyekiti na makamu. CCM hoye! Kina mama hoye! Wangapi mnasikia njaa saa hizi ili tuahirishe twende? Aya, mwenyekiti wa UWT Taifa, akidi ya kura ni zile zile 790, idadi ya kura zilizopigwa 756, idadi ya kura zilizoharibika hakuna, idadi ya kura halali ni 756. Matokeo: Mariam Lulida amepata kura moja, Dr. Wemael Chamshama kura moja, Kate Kamba kura nane, Gaudensia Kabaka 219, na Mary Pius Chatanda 527. Kwa hiyo naomba kumtangaza Mary Pius Chatanda kuwa mwenyekiti wa UWT Taifa.